Nilipata kiti cha ugavana kupitia Ford Kenya. Nimekuwa mwanachama aliye na nidhamu sana katika chama. Na wazungu wanasema, I've been a disciplined ordinary member of the party of Ford Kenya. Vile ninavyozungumza, I'm still a member of Ford Kenya. Tumeona tetesi hapa na pale. Katika chama kuna taratibu za kuchukua hatua kukiwa kuna shida pale popote. Hizo taratibu, kwa mfano, sijasikia kwamba watu wamepitia hizo taratibu na mimi nikaeleza maneno kama kuna dosari. Na kama kuna dosari pia, ni lazima mimi nipewe nafasi ya kujitetea. Sasa maneno unasikia nimehamishwa, nimefukuzwa, kwangu hayapo.